Ukweli ni kwamba nowadays moja ya kitu ambacho kinasaidia watu wengi au vijana wengi kutengeneza pesa ni mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia hizi social media kama Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, kama unavyoweza kusikia kwamba zote zinalipa pesa, zote zinatoa pesa kwa vijana na watu wanapiga hela nyingi sana. Kuna watu wanatengeneza mpaka milioni 2, milioni 10 ndani ya mwezi tu kupitia hizi social media. Sasa ndani ya video ya leo naenda kuelekeza namna gani ambavyo unaweza kaanza hizi social media, ukaanza kupost kufanya kazi katika social media na wewe ukatengeneza pesa kupitia hizo social media. So kama ni mwako kwanza unatembelea video yetu, please chukua nafasi hii kwa kusubscribe channel yetu hii, kisha ukawasha alama kengele. Kipindi ambapo tunaposti video kama hizi, uwe wa kwanza kupata video hizi. Okay guys, sasa mchongo wa kwanza ili uweze kutengeneza pesa online inabidi uwe content creator. Umeona? Sasa unaweza kuwa content creator. Content creator ni nini? Content creator ni mtu ambaye anatengeneza maudhui ya mtandaoni. Umeona? Kitu ambacho kama mimi nafanya au watu wengi wanafanya, hizi channel zote za YouTube, unaona watu wengi wanaofanya YouTube hapa, asilimia kubwa ni wengi ni ma content creator, wanatengeneza maudhui. Hapa najumlisha hata watu wa comedian wote, unaona wote hao ni ma content creator. Sasa unaweza kujiuliza, bwana mimi mbona sina kipaji, sina kipaji cha kuchekesha wala cha nini, sasa naizaje nikawa content creator? Kwanza kabisa nikwambie kwamba hakuna mtu ambaye alianza kitu akiwa anajua. Umeona eh? So kila mtu alianza kitu from 0 up to 100 huko. So kila mtu alianza kuanzia 0 mpaka kafika juu. So hata wewe unaweza ukaanza. Siri kubwa ni kwamba ambao mtu wetu kukwambia yote, ili uweze kutengeneza pesa online lazima uwe na ujuzi. Umeona? Lazima uwe na ujuzi ili uweze kutengeneza pesa online. Sasa uwezi kuniambia kwamba wewe hauna ujuzi. Mimi naamini kwamba wewe una kitu ambacho mimi sikijui. Umeona? So unaweza tumia hicho kitu ambacho wewe unacho ukakitoa mtandaoni, ukatengeneza video, ukapost mtandaoni na watu tukaiona, pindi watu wanavyoangalia pale tukaweza tukalipia mentorship na wewe ukapata kipato kupitia ujuzi uliokuwa nao. Hicho ndio kitu tunaita content creator. Pia lakini hata kama una kile kitu ambacho unapendelea kukifuatilia, umeona, unaweza ukawa unafuatilia ukajifunza then ukawa una post. Maybe unapenda graphics, unapenda nini, whatever the case, kitu chochote kile unachokipenda unaweza ukawa unajifunza then unalipost. Ukiangalia kuna watu wengi wanafanya online social media, wanafanya hizi content kwa kuliposti mambo ya watu. Umeona? Mtu anaangalia kitu, then anachukua, anapata tu idea, analiposti. So unakuwa ni ujanja tu unafanya, mwisho siku unaweza kutengeneza kipato online. So kitu cha kwanza kabisa ni kuwa na ujuzi. Ukishakuwa na ujuzi, chukua time. Kuna platform nyingi za kujifunza. Kuna YouTube, kuna TikTok, kuna Instagram, sehemu nyingi Udemy. So huko kote unaweza kuchukua skills zako then ukaanza kujifunza. Ukishajifunza tu unachagua sasa uanze kuposti wapi, kuanza kuposti YouTube, TikTok au Instagram. Utachagua wewe uanze wapi. Umeona? Na mimi nimekushauri sana unaweza ukadili na YouTube kwa sababu YouTube is very simple. Umeona? YouTube unaweza ukapata subscribers na au watch time kwa muda mfupi sana. Muhimu tu ni kujifunza. Ukishajifunza hivyo utajifunza sasa namna gani unaweza kuedit video. Ukishajifunza kuedit video, kufanya na graphics za kutengeneza thumbnails zako, ukishajifunza tu hivyo unachukua hizo skills na unaanza kujitengenezea kipato. So huo ni mchongo ambao nimekuletea leo, namna ambavyo unaweza kutengeneza pesa online. Pia kutakuwa na mchongo mwingine ambao nitaupost tena part 2. Kwa hiyo ni michongo kadhaa kadhaa nitakuwa naipost. So make sure una subscribe ili mchongo mwingine wa posti usikupite.